na amani ya Bwana iwe juu yenu. Mungu atawapanda na mutoke mizizi katika nchi ya Kongo katika jina la Yesu, na atawapea kibali kuongoza nchi hii, nyinyi na watoto wenu katika jina la Yesu Kristo. Bwana atawapea kibali kila mahali, wala hakuna mtoto wenu mmoja atakayepoteza chochote. Wote wataitwa wasomi, hakutaonekana mjinga katikati yako katika jina la Yesu Kristo. Mbegu yako yote itaitwa mbegu iliyo barikiwa, kila mahali iendapo itapata kibali. Ikiwa Kongo itanawiri, wakiendelea Rwanda watanawiri, wakifika Burundi wataongoza, wakifika Kenya wataongoza, wakienda Marekani na Kanada wataongoza, kwa maana mbegu yako itaitwa mbegu iliyo barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema na rehema hawe juu yako katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe na nyinyi wa mama. Mungu awabariki sana. Lakini amuja asimu usaraba asima ya maziza aliku chani chani asimu umwami Yesu asimu usaraba asima ya maziza aliko chani chani asimu umwami Yesu. Itahitaji sheria, kwa maana sheria huwa ubandirishwa na sheria. Kanisa la sasa lilianguka wakati yule lilisema sisi si wa sheria, sisi ni wa neema. Sasa kukaja injili ya neema, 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 neema. Tukaimba neema, tukabaki kwa dhambi, kwa maana tulisema sisi si wa sheria. Lakini elewa, nia hujengwa na sheria. Hida sheria ya mauti ama sheria ya uzima. Na kwa maana ulijengwa na sheria ya mauti, itasumbua nia yako mpaka uanze kuleta sheria ya uzima kwa kutii neno la Mungu. Na neno la Mungu unastahili kulitii hata kama linakuua. Halo. Ulitii ufe. Nasema sibadilishani neno hili. Yesu aliwaambieni, ndugu zangu, yoyote atakaye kuwa wangu aache mengine yote, achukue msalaba huu anifuate. Atakaye kufika kwangu achukue msalaba anifuate. Ni kumaanisha hajihatarishe maisha yake kila wakati kwa ajili ya neno langu. Yawezekana kwa imani, na tutatembelea njia ya maji kama alivyotembelea Galilaya. Endo ukijaribu kutembelea inakataa. Unasama. Tuliambia yote yamekwisha kutoka ulipoamini. Ukigundua yangaliko bando haijakwisha, akili yako ni ile ya kale, bando haujageuza kitu hicho. Waweza kumwambia katii neno. Tazama, mwambie ende ukatii neno. Kama unataka kugeuzwa, enda ukatii neno. Kama unataka kugeuzwa, nitasema hivi: roho ya mwanadamu huokoka kwa kukiri Yesu, na
nafsi yake huokoka kwa kutii neno. Hello? Umenisikia? Roho ya mwanadamu huokoka kwa kukiri Yesu. Nafsi yake huokoka kwa kutii neno. Akili yako haiwezi okoka kwa sababu ulikiri. Akili yako itaokolewa kwa kutii neno la Mungu. Kumbuka amesema akija akute ukiwa una lawama roho, nafsi na mwili. Roho lawama yake iondoka wakati umekiri. Nafsi yake uondolewa lawama yake na neno unalolitii. Na neno lile litachukua muda. Si siku moja. Utaijenga mpaka iwe njia yako ya kutii neno. Mpaka akili yako ianze kugeuka. Kwa maana nilisema jana akili ama nafsi hujengwa kwa neno na tendo. Neno na tendo. Neno na tendo. Nikapeana mfano. Mzee, nikikuja mtoto wako asaliwe. Akiwa pale hospitali, amezaliwa na mzee Mnyamulenge na mama Mnyamulenge. Nikikuja nimuibe akiwa hospitali, niende kwetu kule Meru. Ukikutana na mtoto huyo miaka 13, hauwezi muita Mnyamulenge. Lakini alizaliwa na Mnyamulenge. Kumaanisha mtu hajengwi kwa kuzaliwa. Mtu hujengwa katika kulelewa. Kwa maana anastahili kujengwa na neno na tendo. Kilicho kufanya Mnyamulenge ni neno na tendo. Ndio kilikufanya Mnyamulenge. Si vile ulizaliwa Mnyamulenge. Huyo Mnyamulenge angeenda akaibwa na Wafulero. Ungekuta Mfulero mrefu. Unasema mtu wewe hata tabia kabisa ni Mfulero, lakini sura ni Mnyamulenge. Hii ni Mnyamulenge kabisa sura, lakini tabia yote ni Mfulero. Na ukidhubutu umuita Mnyamulenge atakuua. Ukimwambia ni Mnyamulenge atakwambia wewe usinilete, nitakuua. Mimi siwezi kuwa Mnyamulenge na siwapendi kabisa Wanyamulenge. Lakini yeye ni Mnyamulenge. Ni vile alikuzwa na Wafulero. Na aliye kukuza ndio ukupea njia, si aliye kuzaa. Aliye kukuza ndio ukupea njia, si aliye kuzaa. Sasa unakaa ukisikia tukisambia Obama ni Mkenya. Unaona akifanana na Wakenya? Kuna mahali ana hata kutafakari ya Obama haina Wakenya mahali popote. Ni Muamerika, ni vile ni Muamerika mweusi. Na anaambiwa kwao nike? Ni Kenya. Hata wakati alikuja kutafuta tata yake hapo Kisumu. Akiwa senator. Ameingia anaenda ukimwangalia na hao wanaitwa ndanda zake walioolelewa na Wanjaruo hao akina Odinga. Hata akienda na Raila Odinga hawafanani kabisa. Hata ideology ni tofauti. Kabisa. Kwa maana ni Marekani kamili. Alisaliwa Amerika. Baba yake ndiye alikuwa ametoka Kenya, akaenda kusoma Amerika, akaenda akamzaa, akamwacha huko. Akarudi huku akasaa wengine. Walio huku hawafanani na yeye. Ndivyo wanaambiwanga ni ndugu yenu yule. Kwa maana aliye kulea ndiye alikupea njia ya kuishi. Mnyamulenge si sura. Hata mimi nina sura ya Mnyamulenge na mimi si Mnyamulenge. Ama ni nini mzee? Nikikuja kule Minembwe mtanipea mang'ombe. Kwa maana ninakaa kama nilitoroka kitambo. Eh,
hata wewe. Kumbe wewe ni ndugu yangu kabisa. Unajua mimi nilikaa kwa Lipanda mpaka nikawa Mnyamulenge Muhiga. Hata Semahoro. Sisi ndio maana unaona tunashikananga na Semahoro sana kwa maana ni mtu wa nyumbani. Ni Mnyamulenge Muhiga. Sasa wale wengine ni wasita. Wasita mutatu sametu. Kwa hivyo nikienda kwa Waiga wale wenzetu wataenda wanipee mang'ombe kwa maana mimi ni ndugu yao. Lakini mimi ni tofauti kwa maana nililelewa Meru, nikafanywa Mumeru. Maisha yetu yote ni Meru. Akili yangu inafikiri Kimeru, inafikiri mambo yote ni wa Meru. Kwa maana aliyenilea ndiye alinipea njia hiyo. Wakati ulilelewa katika dhambi, dhambi ile ilikuelekeza. Ulipokusaliwa mara ya pili ukaja kwa Yesu, lazima ulelewe na neno tofauti ili likugeuse, likufanye mwana wa ufalme wa Mungu. Na kitu cha kwanza litafanya, linastahili kubadilisha neno la kwanza ambalo lilikulea, ili likupee sura ya mwana wa mbinguni. Na aliwezi kukulea kama ulitii. Kile kilifanya na Nyamulenge likulee ni ya kwamba hukulipinga. Ai? Au kulipinga. Ukiambiwa Wanyamulenge wanafanya hivi unasema ndio. Ukiambiwa Wanyamulenge hawata milele hatutaona nje, unasema ni sawa sawa. Jambo hilo haukulipinga kwa sababu hiyo likakujenga. Ukitaka la Mungu likujenge, nawe usilipinge. Lazima ulitii kama vile ulitii hilo lingine. Halo. Lazima ulitii. Usipolitii bila la kwanza litapinga. Na ujue wakati unakuja kulitii lile la kwanza litajaribu kupinga hilo unajaribu kuleta, litapigana. Kwa hivyo lazima ujiingize katika vita hiyo. Ndio maana nasema ni kama kukufa, kwa maana unajaribu kufanya jambo ambaye moyo wako mwenyewe unapinga. Moyo mwenyewe, hata si mtu anakupinga, ni moyo wako unasikia hapana, mimi siwezi fanya hivyo. Na ndivyo Mungu anasema kufanywe, kwa maana pana neno lingine lililokulea. Haukuja kwa Yesu ukiwa unasaliwa tu, ulikuja kwa Yesu ukiwa umekomaa, na kilichokukomesha ni neno, na neno hilo ni la mauti, na neno hilo litakupinga kila wakati. Unataka kugeuka, lile la kwanza linakataa, kwa maana halitaki kuondoka kwako, linataka likuendeshe. Kwa hivyo lazima uwe tayari kupigana vita kubwa ya wewe mwenyewe, ya maneno neno mbili ambazo zinakupigania. Oh, haleluya! Tuko pamoja. Na si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Ni moja ya vile vita kubwa sana. Andrisha neno liendesha ya kiri. Ni kazi kubwa. Kwa maana lile la kwa
kumwambia Marisa, kama kuna mtu mgonjwa hapa, simama. Kama yeye ni mgonjwa, simama. Lala, si njia laisi. Lala, si njia laisi. Kutembea na Yesu uongoza safari, mazito yarahisisha. Lala, si njia laisi. Lala, si njia laisi. Kutembea na Yesu uongoza safari, mazito yarahisisha. Basi yule amesimama, utainua mikono yako. Inua mikono yako juu. Asimu msaraba, asima ya maziza, aliku chane chane, asimu umuami Yesu, asimu usaraba, asima ya maziza, aliku chane chane, asimu umuami Yesu, asimu musaraba, asima ya maziza, aliko chane chane, mwami Yesu. Basi tuombeni. Bwana, katika jina lako kuu, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, ili mapenzi yako ifanyike katika duniani kama ilivyo mbinguni. Tukukaribisha katika nyumba hii, wewe uponyaji kutoka mikononi mwako, kutoka unywele wa kichwa changu mpaka unyayo wa miguu zangu. Jehova, nimepokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Kila uchungu wa kila mahali na uamrisha kuondoka kwa jina la Yesu. Nimepokea kwa imani. Amen. Sasa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, uponyaji huu umefika njia ya watu hawa. Kila mtu aendapo nyumbani ni kuona, ataona kitu kile kiliondoka. Kweli mzigo ule uliondoka. Kweli uchungu ule uliniama katika jina la Yesu. Aliyelia kilio changu kimeondoka, kwa maana uchungu wa maisha umekatwa. Nimefikishia watu hawa maisha mapya kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza keti. Haleluya. Je, umebarikiwa? Kabisa. Umesikia kama umebarikiwa? Ungetaka turundi? Ama ninasumbua sana? Mama, mambo? Uko poa? Yule mama ndiye alinipikia matoke wakati nilikuwa pale Musurusi, katika Kongo ile ingine. Kuna Kongo iko ngambo hiyo. Hiyo ni Kongo ya pili isiyo na lami.
na iko na milima mirefu. Tulienda na Antoine kule Kongo ya pili. Lakini tunashukuru Bwana. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mubarikiwe mkiingia na mkitoka. Neema ya Yesu Kristo iwe juu ya maisha yenu. Musikose chochote mnachotafuta. Na nyinyi na watoto wenu muongoze nchi hii ya Kongo. Na amani ya Bwana iwe juu yenu. Mungu atawapanda na mtoke mizizi katika nchi ya Kongo. Katika jina la Yesu. Na atawapea kibali kuongoza nchi hii. Nyinyi na watoto wenu. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana atawapea kibali kila mahali. Wala hakuna mtoto wenu mmoja atakayepoteza chochote. Wote wataitwa wasomi. Hakutaonekana mjinga katikati yako. Wala hakutaonekana mtoto akufae mapema katikati yako. Katika jina la Yesu Kristo. Mbegu yako yote itaitwa mbegu iliyobarikiwa. Kila mahali iendapo itapata kibali. Ikiwa Kongo itanawiri, wakiendelea Rwanda watanawiri. Wakifika Burundi wataongoza, wakifika Kenya wataongoza, wakienda Marekani na Kanada wataongoza. Kwa maana mbegu yako itaitwa mbegu iliyobarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema na rehema awe juu yako katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe na nyinyi wa mama. Mungu awabariki sana. Lakini amuja niletea kikwembe. Amuja niletea kitenge. Okay, amani ya Bwana na iwe nanyi. Mungu awabariki mbegu ya tumbo zenu. Musiwahi kosa chochote. Mungu aondolee kilio katika maisha yenu yote. Mtoto yote uliosaa hata wahi kufanya uliye siku hata moja. Kwa maana Mungu atakuwa juu yake. Atamuongoza na katika usee wako utaona maajabu ya watoto wako wakinawiri. Watakaa kama muti uliyepandwa kando kando ya maji masafi unayesaa katika wakati wake. Na hakuna mbegu iliyotoka kwa tumbo yako itakayepotea. Mungu hawe nanyi leo. Amani ya Bwana. Nanyi vijana, Mungu wa mbinguni awabariki. Muwe naye na Mungu katika maisha yenu. Wala msijikwae katika barabara. Mungu awaendeshe mpaka useeni mwenu. Mutaona mema kila mahali mwendapo. Amani ya Bwana iwasingire. Peace, peace, peace. Haleluya! Lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Sasa niseme turejee tena mwezi wa saba. Nafikiria Ebera. Unajua sasa uko na sibo mana hapo. Oh, hiyo si sibo mana, ni sema oro. Sibo mana ni yule wa Penueri ya Uvira. Sibo mana. Ni mzee, ile mzee wa Methodist wa Penuera pale Uvira. Sasa Ebera umesikia bario. Mwezi wa saba ni mwaka ujao. Mwezi wa saba. Mwanesu wa saba. Ndiyo nitarejea pande hii. Mwezi wa 11 naelekea Uvira. Ili mwezi wa kwanza nione kama nitaelekea Lubumbashi. Tuongee na watu. Hii ndugu anaitwa Kironde, huyu ni mtu mzuri. Amenitafutia kwenda Lubumbashi. Huyu mtu huyu anaitwa Kironde hii, huyu jamaa. Huyu Kironde hii, nitwa Kironde ama nitwa Ngunda.
nikaunganisha na pastor moja wa Rubumbashi. Tukaongea na yeye, hata nilikuwa niende mwezi wa nane, nikamwambia sitaki kutoka mwezi wa nane Kenya, nataka niwe huko. Mwezi wa pili niende Rubumbashi. Mwezi wa saba nirejea hapa. Sioni sawa sawa. Asante. Amani siwasifiwe. Tushangilie neno la Mungu kama tumekuwa.